Demu mwenye jinsia ya kiume sehemu ya 21. Kabla ya kuendelea na kukumbusha, usisahau kusubscribe channel yangu YouTube na kukomenti. Pia, samahanini sana sasa hivi nachelewa kuwatole simulizi na kuna baadhi ya siku sitoi kabisa. Ni changamoto ya bando ndio inafanya hivyo, kwa hiyo msijali, mambo yatakuwa sawa, kuna mchongo na usikilizia. Ilipoishia, nilimfata madamu Monika ila akuwa na msaada kwangu. Nisamehe sana, sina uwezo wa kukusaidia, ila uyu chivinje ana roho mbaya sana. Lakini, kwa nini na wewe aujarudi mapema? Madamu Monika alinianza kunilaumu. Huu sio muda wa kulaumiana. Nilimjibu hivyo. Nimepata wazo, nilisema hivyo na kuenda kwa mwalimu mkuu. Je, ni wazo gani hilo? Endelea. Niliingia hadi ofisini kwa mwalimu mkuu. Baada ya nusu saa, mimi na mwalimu mkuu tulitoka nje ya ofisi yake. Kengele ya dharura ilipigwa tena. Wanafunzi wakajikusanya tena na mimi nikawa nipo mbele. Nilikuwa na furaha sana, kitendo kilichofanya furaha na madamu Monika kunishangaa. Furaha. Alikuwa kwa mbali ananipiga jicho huku akitaka kujua kilichojili ofisini kwa mwalimu mkuu. Mpaka kengele ikapigwa tena. Mwalimu mkuu alisimama tena. Pole wa kuwasumbua, najua wengine mlikuwa mnajisomea. Nimewaita tena kuwaambia juu ya mwanafunzi wenzenu alikuja kunifata kuniambia kilichomkuta. Nje na shule hii anakaa shangazi yake ambaye alifariki ghafla. Hivyo ilikuwa ngumu kwa yeye kurudi hapa. Kwa hiyo amesamehewa, ataendele na shule kama kawaida. Pia nitaenda naye kwenye msiba kuwawakilisha wanafunzi wote. Hivyo hairuhusiwi kwa mwanafunzi mwingine kuenda. Baada ya maongezi, mwalimu mkuu aliwatawanya wanafunzi. Nami nikaelekea bwenini. Furaha aliponiona alikuwa ana maswali mengi ya kuniuliza. Bahati, umefanyaje mpaka mwalimu mkuu amekusamehe? Najua haiwezi kuwa kweli kuwa umepata msiba, najua uko Tabora au na ndugu. Furaha aliniuliza ili atake kujua. Kutokana bwenini atukua peke yetu. Kulikuwa kuna wanafunzi wengine. Nikaona haitakuwa poa kuongea naye pale. Tutafute sehemu ni kuhadisia kilichojili. Tulienda sehemu ya kusomea, hakukuwa na wanafunzi wengi hivyo. Pia tupo mbalimbali. Ikawa sehemu nzuri ya kumuhadisia kilichotokea. Nilipoambiwa nimefukuzwa shule, nilijawa na mawazo sana, sikujua cha kufanya, hivyo nikaamua kumfata mwalimu. Lengo alikuwa kumuomba msamaha, bali ni kumwambia ukweli wote kuhusu maumbile yangu. Mwalimu, chanzo cha mimi kutoka nje ya shule ni matatizo niliyo nayo. Sina mjadala, nikisema nimesema. Kama unataka msamaha, subiri. Najua hauna ndugu Tabora, taarifa zako zote zipo kwa umetoka Dar. Kwa hiyo moja kwa moja jana ulilala kwa bwana wako. Sitaki ujinga katika shule yangu. Madamu, mimi sio msichana. Nilimwambia hivyo huku namsogelea. Nini unaumwa wewe mtoto? Madamu aliniuliza kwa msisitizo. Hapana, namaanisha, mimi sio msichana. Huwa natoka nje ili kutafuta msichana wa kupunguza haja zangu, nafanya nao mapenzi ili kupunguza mihamko. Kutoweza kuwazuru wanafunzi wenzangu. Nikamwambia mwalimu mkuu hivyo. Ushahidi ni huu hapa, nilivua nguo yangu ya chini na kumuonyesha mauongo yangu. Mwalimu mkuu alinishangaa sana. Hakuamini alichokuwa anakiona mbele yake. Nilikuwa natia huruma sana. Sikupenda kuzaliwa hivi hivyo, napata tabu sana, ndo maana nilitoroka. Naomba unisaidie, sisamehe, nataka kusoma nije kusaidia familia yangu. Baada ya machozi ya uongo na kweli, mwalimu aliingia kingi. Sawa, usiwe na wasiwasi. Kuanzia leo ukiwa na shida njoo uniambie. Ngoja nikaongee na wanafunzi. Ndio hapo ilipigwa kengelele na wanafunzi mkaambiwa kuwa nimepata msiba. Furaha alifurahi kusikia hivyo. Ila aliuliza swali. Hawezi kukutaka kimapenzi kweli?
Sina uhakika ila natumai amenisaidia tu, maana hata aliponiona akuonyesha kunitamani. Ilikuwa kweli mwalimu mkuu akuwa kama wengine. Akuwai hata siku moja kunitaka kimapenzi. Zaidi tu ya kunisaidi pale napopata tatizo. Hata choo nilikuwa natumia vya walimu ili nisipate tamaa. Kwa wanafunzi wenzangu, wakati wa kutumia vyoo vya wanafunzi mara nyingi huwezi kwenda choo ukakosa kumkuta mtu, ila vyoo vya walimu ilikuwa amna msongamano wa watu, pia vilijitenga. Likizo iliisha, wanafunzi wakarudi. Mwalimu mkuu alikuwa ananifuatilia sana. Kwa kunisihi elimu ndio itanikomboa. Hivyo nikawa bize sana na kusoma. Nikipata nafasi huwa naenda kwa madamu Monika kupunguza upwiru. Mambo yalienda vizuri, tukafanya mitihani ya kumaliza kidato cha sitaki, tukamaliza shule kwa mahafari, baba na mama walikuja. Nilifurahi sana kuwaona. Sababu tulikuwa tushafanya mitihani ya kumaliza fomu 6 basi. Baada ya sherehe, baba, mama na mimi tukarudi wote nyumbani. Kwa bahati nzuri nilikuwa naijua namba yangu, hivyo nilimpa furaha sababu yeye ndio alikuwa rafiki yangu wa muhimu. Tuliporudi nyumbani usiku sana. Nilipoamka, sikuelewa yale mazingira, nilishanga miaka miwili ndio kuwe vile. Itaendelea.